Mimi naitwa Hulda Gideon Asafe. Hulda, unaelewa nini kuhusiana na neno sikukuu ya mavuno? Siku ya kumtolea Mungu mavuno ya kile ambacho ulikivuna, kutokana na kwamba vyote vilitoka kwa Mungu, kwa unamrudishia Mungu shukrani kwa ajili ya kile alichokubariki nacho. Na umeshawahi kutoa mavuno? Ndiyo, nimeshawahi kutoa mavuno na kila mwaka natoa. Kila mwaka anatoa sadaka ya mavuno. Na unawaambia nini watazamaji wanaokutazama kuhusiana na sikukuu ya mavuno, na wao wafanye nini ambacho wanaweza kukipata? Wakumbuke kwamba walivyo navyo si mali yao, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo washiriki kumtolea Mungu kile walicho nacho. Ni sio mapenzi yetu tu, bado ni maagizo ya Mungu kwamba tumtolee sikukuu ya mavuno. Ni maagizo ya Mungu kumtolea mavuno. Shukrani sana